ile kazi ambayo yote tumeungana, mimi nataka niwaeleze kutoka hawa MCS mpaka senator wenu, governor wenu, wabunge wenu wote, mimi nataka niwahakikishie sisi wote ni team moja na tunataka tutembee pamoja, kwa sababu ile kazi mmetupatia haiwezi kufanyika kama haitaanza hapa chini, ipande mpaka inifikie nikiwa na Gachagua Rigathi kule juu. Sisi wote vile tulisema bottom up, inaanza hapa chini. Hawa viongozi watapanga ya chini hapa, watusongeshe hapo katikati kwa constituencies, ikuje kwa county, ikuje national, tupange vile Kenya inaweza enda mbele. Kwa hivyo ni mara yangu ya kurudia nikifika hapa Nyandarua, na vile deputy president alisema, hii Nyandarua ilikuja ikapotelea hapa katikati, mara haijulikani iko Rift Valley, mara haijulikani iko Central Province, so ikachelewa hapa katikati, lakini mimi nimesema haiwezi chelewa tena. Ndio mnaniona mimi nakuja kila mara, kwa sababu mimi narudisha, hata ile marais wengine hawakufika, mimi nakuja kwa niaba yao. Ndio tuweze kupanga mambo ya Nyandarua iweze kusonga mbele. Mimi nilikuwa hapa juzi kuanzisha mradi wa kwanza ya affordable housing pale Olkalao. Sasa tunajenga nyumba za kwanza 200, tukiongeza itafika 1200. Mimi nilikuwa pale kwa Kwenya Dhuku hapa Kinangofu, tumeanzisha pia affordable housing inaendelea pale. Tumepanga sasa ya Ndaragwa na huyu mjumbe wenu hapa Ndaragwa, tunakuja, tumetangaza tayari tukuje tujenge affordable housing hapa Ndaragwa. Oljororo vile vile, kule Geta, kule Kipipiri, hivyo vile vile tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mairoinya. Tutawajengea soko kubwa hapo, kina mama waweze kufanya biashara sawa sawa.